Hash baby patua lake na Amal Sonko baada ya kumkejeli kuwa ati ana pesa za kumnunulia chakula. Sasa hii mwangalie hizi pesa ambazo Amal Sonko amemwonyesha hapo ambazo yuko nazo, yani anaweza kumlipia nyumba mwaka mzima na kumlisha. Kama ni pesa ziko shida matumizi. Take a look 300k of Amal Sonko. Sometimes mkituambia tumeongwa huwa tawaangalia tu. Hatuko maskini vile. Haba ni 300,000 chini tu hazina maana zinketi. We uogopi. We uogopi. Amal ameongwa 1,000. Ona shezo nini? Oh wewe una pesa hizi wewe. Una pesa hizi wewe. Eh? Afikiri pesa ngapi ziko hapa hizi nimezisukuma hizi? Afikiri pesa ngapi hizi? Udadeki. Anaongwa, anaongwa, anaongwa. Mimi nakala kuhongwa mimi, naongwa na hani. Ah. Chokata. Nimehongwa. Shika 1,000 yako Nash nikupatie hii. Tena ndio nikomekulia mimi hiyo pizza. Jinga. Nyanya. Jinga. Tenderopet. Wewe.